Kwa wale msionijua, naitwa Malima. Na kuomba kwa dhati kabisa kufuatilia chaneli yangu ya Malima DTV ili uweze kuenjoy klipu kali zenye kukufurahisha wewe pamoja na marafiki zako. Lakini pia usisahau kusubscribe chaneli yetu, lakini pia usisahau kucomment na kushare kwa marafiki zako. Bila wewe sio sisi. Sisi tunakutegemea wewe kwa sababu wewe ndio mdau wetu mkubwa katika kazi zetu ambazo tunazifanya. Na kila wiki tutakuwa tunapitia comment na kuzijibu moja kwa moja. Tunakuomba sana kwa dhati kabisa ujaribu kusubscribe channel yetu. Asante sana. Thank you.
Wesi mke wangu. Samahani kwa matakoni mekupananisha. Mboja kwa. Mboja kwa. Mboja kwa. Sio simu naita hiyo. Sio simu naita hiyo. TV. Tunawakaribisha sana, mtapata vitu vizuri. Usisahau kucomment, kulike na kushare na kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, maana tunawapenda sana. Tunaomba sana mtu support. Tuna vitu vingi sana vizuri tunaandaa. Karibu sana, tunawapenda.